Ninayekukaribisha katika kipindi cha Amka na Imba Nasi, jina langu ni Salome Mlai. Makinika nami wasahu ninapoanza hadi pale nitakapofika tamati. Usiwe mbali na simu yako. Twende pamoja. Hapa nikilianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari iliyopewa uzito hapa inasema zigo la Kariakoo. Kamati iliyoundwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa maelekezo ya Rais Samia kukutana na madudu haya Kariakoo. Wenyeji wasimulia hali halisi ilivyo na bomu linavyosubiri kulipuka. Wataalamu washauri hatua za haraka zifanyike kunusuru. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Habari picha hapo ndio Kariakoo yenyewe bwana. Somo la biashara lazima sekondari ni habari inayopatikana ukurasa wa 19. Hii nimeipenda. Zanzibar kufumua urasimu bandarini ni habari inayopatikana ukurasa wa 18. Mbowe wengine 11 Chadema walivyokamatwa. Polisi yatoa onyo. Siasa. Kisiasa wewe. Habari inapatikana ukurasa wa 2 bwana kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Naliangazia hapa gazeti la MBC Media, jicho la jamii kwa Jumamosi ya leo. Gazeti sogea vizuri ni kusome. Haya. Ili gazeti linanichezea. MBC Media jicho la jamii lenyewe linasema mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Gowele nuru kwa bodaboda. Mkuu wa wilaya ya Tarime ateta na maafisa usafirishaji katika wilaya ya Tarime na kusikiliza baadhi ya kero zao, ambapo maafisa usafirishaji hao wamefunguka mengi. Mkuu wa wilaya ya Tarime ameweza kuzungumza na viongozi wa usalama barabarani na kuomba maafisa usafirishaji hao wapate elimu ya usalama barabarani kwa shilingi 1,022 tu. Elewa maana ya neno tu. Ambapo mwanzo ilikuwa ni shilingi 200,000. Makala CCM haitatumia ukubwa wake kuvunja utaratibu uliowekwa uchaguzi serikali za mitaa. Chonchorio afika kata ya Nkende kuhakikisha CCM inaenda kushinda kwa asilimia kubwa. Azungumza na wananchi wa kata ya Nkende kuwaombea wenyeviti wa serikali za mitaa kura za ndio. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Polisi yabainisha watakaopindisha sheria na kanuni za uchaguzi kuchukuliwa hatua. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Soya Unlimited, siasa ipo kutuleta pamoja na sio kututenganisha. Twende tukapige kura. Tarehe 27. Hili ni gazeti la MBC Media. Jicho la jamii. Naliangazia hapa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili kwa Jumamosi ya leo inasema Majaliwa, mitaala izingatie mabadiliko yale ya kiuchumi na ya maendeleo ya kiteknolojia. Waziri Mkuu asema ni muhimu katika kuboresha elimu. Alitoa maagizo hayo katika ufunguzi wa kongamano la maendeleo ya biashara, aitaka wizara ishirikiane na wadau. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Mikakati ya Rais Dr. Mwinyi ukuaji uchumi ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Mwarobaini uhalifu wa mitandaoni waja. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi zimeunda kikosi kazi kitakacholeta suluhu ya uhalifu wa mitandaoni. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Polisi ya wadaka Mbowe na wenzake ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Upelelezi kesi mmiliki wa gorofa unaendelea. Ikupa ahamasisha wenye ulemavu kushiriki uchaguzi. Habari inapatikana ukurasa wa 4. CCM haitamkejeli mtu, CPA makala. Habari inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru. Uhuru, ukweli daima. Naliangazia gazeti la Habari Leo.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa Jumamosi ya leo linasema polisi yavunja ukimya mmiliki ghorofa Kariakoo. Majaliwa ataka elimu ya biashara kukidhi mahitaji ya soko la ajira, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi anika mikakati upaishaji bandari, ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Waziri Sla apongezwa bodi ithibati wanahabari, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Uwekezaji sekta binafsi BRT waiva, maeneo yaainishwa, fursa ziko wazi, habari inapatikana ukurasa wa tatu. Mbowe wenzake 11 matatani Songwe, ni habari inayopatikana ukurasa wa nne. Biteko, tuchague maendeleo na sima neno. Habari inapatikana ukurasa wa tatu. Wanne mbaroni wizi mbolea ya ruzuku. TFF ifanye haya kupeleka ushindani Morocco 2025. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wamachinga sauti ya wanyonge kwa Jumamosi ya leo lenyewe linasema Chadema sikio la kufa. Wakiuka taratibu na maelekezo ya jeshi la polisi mkoani Songwe, wafanya vurugu na kujeruhi askari wawili. Mbowe na wenzake 13 wawekwa kizuizini, jeshi la polisi latolea ufafanuzi wa sakata hilo. Siasa. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Makala, CCM haitatumia ukubwa wake kuvunja utaratibu uliowekwa uchaguzi serikali za mitaa. Namna wananchi wanavyokitumia kituo cha mteja Wizara ya Katiba. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Polisi yawabainisha watakaopindisha sheria na kanuni za uchaguzi kuchukuliwa hatua. Ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa Katavi. Hati 691 zatolewa kwa wananchi. Habari inapatikana ukurasa wa 13 kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe linasema Dr. Mwinyi uimarishaji bandari kuifungua nchi kiuchumi, ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Toeni maoni kuimarisha muongozo usimamizi wa mali, habari inapatikana ukurasa wa tatu. Kamati BLW yaipongeza ZBS, ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Serikali kuimarisha mazingira utekelezaji miradi mikubwa Othman, habari inapatikana ukurasa wa pili. Rais Goita amteua Maiga kuwa waziri mkuu mpya Mali, ni habari inayopatikana ukurasa wa 9. Waziri Pembe asikitishwa ongezeko vitendo vya ukatili, habari inapatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nipashe mwanga wa jamii kwa Jumamosi ya leo lenyewe linasema Mbowe na Sugu watiwa mbaroni. Wadaiwa kukiuka ratiba ya kampeni. CCM yatoa neno. Endelea na habari ukurasa wa pili. Natamani nizungumze kitu lakini nikakumbuka. Nakumbuka sina mwanasheria. Rais Samia aeleza dunia Tanzania itakavyolisha nchi za Afrika, ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Ripoti maalum matumizi akili mnemba bomu jipya watoto chini ya miaka 13. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Simba yajiimarisha kileleni, ni habari inayopatikana ukurasa wa 24. Guardiola asaini miaka miwili Man City, habari inapatikana ukurasa wa 22. Fuso ya paramia watu yaua wanne na kujeruhi 6, habari inapatikana ukurasa wa 2. Benki Kuu yaonya matumizi ya fedha za kigeni ununuzi wa bidhaa nchini, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Wabandika kope watahadharishwa maambukizi ya magonjwa ya macho, habari inapatikana ukurasa wa 5. Mungu anakupa kope nzuri unamzunguka unaenda kubandika kope. Acha tu upate hayo maambukizi. Wanasema msiba wa kujitakia hauhitaji pole. Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye linasema baada ya ACT sasa zamu ya Chadema kuzuiwa na polisi. Uchaguzi serikali za mitaa bwana. Jana ilikuwa zamu ya Mbowe na wasaidizi wake. Juzi ilikuwa Dorothy Semu na wasaidizi wake. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili.
Programu ya BSAAT ilivyo inufaisha Wizara ya Katiba, wananchi wanapata nafasi ya kupiga simu na kupata majibu papo hapo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Skimu ya umwagiliaji Masimba kunufaisha wakulima 1024 Singida ni habari nyingine inayopatikana hapa. Asas ataja mkakati wa CCM katika vituo 1087 vya kupiga kura. Habari inapatikana ukurasa wa tatu kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Taifa Tanzania. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo.